Misemanio ya biado amona kinya misemanio ya siasa kagita na kani ingine dirikali enene ya Kenya nontubwa murimo wa coronavirus. Amwe na bou kwina tongeria bagwitithia na mbere kinya misemanio e menene na bobate kuona mtu wa kuboria. Kwa ngerekano Raila Odinga nerigite kwithirwa ene musemanio jo munene na kinya nkurukio mba kwithirwa agitaririria Urea kedhuruwa akidhondeka misemanio uguntu mwanya mwanya ndene ya Kenya yonde kuma Rift Valley, weta Mombasa, weta Turkana, weta Monka, North Eastern Boisioru na area amona kinya isigo ibibi bia Mount Kenya na Meru County. Fili mesema wiki hii siku ya Alhamisi tutakuwa huko Nyanza kuziziwani mali naito Sikri. Pale tu wale wajaluo, wakisii na wakuria watakuja pamoja na kuongea na kupitisha azimio ya Nyanza. Keshowe watakuwa kule Ingo, kule kwa Paranya, kule Kakamega. Na wana wa Ingo vile vile watafanya mambo yao. Kutoka hapo sasa tunaenda baharini huko mwanzo wa Kenya, huko Mombasa. Na watu wa pwani watapata nafasi vile vile ya kuongea na kutoa maoni yao, ili vile vile tuwe na azimio ya watu wa pwani. Baadaye tutaenda huko kaskazini magharibi, kule kwa Fatuma, ili wariahe na vile vile wapate nafasi ya kuongea na watema vyao yote, atayangamia yote. Kisha tutaingia bondeni hapa, bonde la Ufa. Tutaenda huko juu huko Turkana, tuongee na Waturkana huko. Alafu tutakuja hapo katikati hapo, wale wa Pokot, wa Elgeyo Marakwet, wa Baringo, wa Tugen, huko wa Nandi na wa Singishu wataongea. Baadaye tutaongea na wale wa Kericho na Bomet. Alafu tunakwenda kwa Wama, ndugu wetu Wama, Kajiado na Rock na Samburu. Baadaye tutaenda sasa kule mashariki, kule kusini mashariki, kule Wakamba. Alafu kutoka pale tunaenda juu huko kwa pande ya wa Borana, wa Isiolo na Marsabit. Baadaye tutakuja sasa mlimani hapa, tutakuja kupanda mlima, tukule kupanda mlima. Sasa najua Fatima ndaleta ile ngamia ambaye anaweza kupanda mlima, na wengine wataleta ile punda, na wengine wataleta ng'ombe, sio? Alafu kutoka pale tutaingia Nairobi. Alafu mambo itakuwa yamekwisha. Kutoka pale sasa tutakutoka na ile azimio ya Wakenya, ambaye sasa tutaanza kutembea sasa kama Wakenya ambaye wameungana pamoja kwa sababu ya ukombozi wa tatu na wa misho wa kiuchumi wa taifa letu. Hiyo ndio mwenendo tunataka kutoka. Kwa hivyo sasa nikisema nikisema azimio, unasema ya umoja. Okay, azimio. Misema nyo jaiwe kita nambere kwithiruwa ikibanganua ou kawira mwangaza na me ate kumba kubangania misemanio nontunia kani tuwe misemanio igite ne elili. Na tongeri ya banki na boni beti tenambere kuteta nontubwa misemanio kurungi kwa kiriba mwe na banki baka rekerua. Baki aliande ne ya misemanio jura berigite kuriungira William Samoei Ruto, Rutererwa Karen Nairobi, atongeri ya baku Madarakanithi County ni barari na jaja jakuga. Saire alikuwa juzi ya kuja Tharakanithi County, ikasemekana corona imeongezeka. Kwani Ruto ndio huwa anabeba corona?
Si wale wengine walikuwa Murang'a, wale wengine walikuwa Meru, lakini siku ikifika ya Tharaka Nithi County ndio corona inazindi. Hello. Atukatai ati corona iko. Corona iko. Si tunajua hivyo. Lakini why wakati anakuja Tharaka Nithi County ndio corona inasimamisha kila kitu. Sisi tunasema shaitani ashi. Shaitani ashindwe. Huyu mnajua anapigwa na anapigwa na anapigwa hata anapigwa na watoto wadogo, anapigwa na kila mtu, lakini tunasema hiyo yote next year itapita. Si ndio? Hiyo yote itapita, tutakuwa hapo. We know your heart. Wachungaji tunajua roho ya huyu mtu. We know your heart. We know your heart. Wewe ukijaribu kuenda kanisa lazima kukue na corona. Ulikuwa ukuja kanisa kwetu ukakuwa na corona. Lakini wengine hata wafanya mikutano wakunanga corona. Lakini wewe ukijaribu kuna corona. Na usijali, you don't even need those meetings. Just trust upon the Lord. Your Excellency, there's nothing as beautiful as when a country, when a lad is led by men who fear God. Na watashindwa. Sio kweli? Ikiwa kazi yako si kuunganisha wa Kenya. Ni kusema wewe kuja pamoja tuone kama tutamshinda William Ruto. Hiyo si pepo la Mwenyezi Mungu. It's devilish. Na tunaikemea. Munaikemea leo?